Kila kitu umeacha nyumbani kwa sawa? Eh? Ndio, unaongea ama ungei? Ndio. Ninaongea. Sasa leo ulikuwa na subject gani shuleni saa 8? Math. So unanisikia boy eh? Nataka usome. Nataka usome? Ukue kama unajuzi hapo uliona Obama amekuja hapa Kenya. Eh? Na unajua Obama alikuwa kama Mjaluo, wewe ni Mjaluo. Ndio Mjaluo. Si wewe ni Mjaluo? Ah, bendaki si uongee, si wewe ni Mjaluo. Wewe kama wewe ni kijana wangu nimebaki na wewe. Tunajua tu mishe mama yako hapa na pale huku na pale. Eh? Nataka usome. Nataka ni usome kabisa. Usiaje usikwe na mambo ya hapa na pa. Hapa na pale ukitoka hapo unaenda shule unachapa kitabu kama ugali. Unachapa kitabu kama ugali. Chap chap eh. Yaani maths ikifika dakika 2 umemaliza. Sawa. Sasa uenda shule usome mimi ningie ndani. Tunajua tu tumebaki wawili. Ufanye shughuli moja na hapa na pa. Make sure usifike shule. Sawa? Sawa. Sawa sawa. Enda shule basi. Sawa? Sawa. Umenisikia uende wapi? Shule. Sawa. Nakutana jioni. Bachu. Ndiyo. Ha? Ndiyo. Na una survive aje na yule jamaa kwa nyumba?
Yule jamaa, yule jamaa ananitesa juu. Hivi mama kwa aliendaga wapi? Mangu sijui hata pali alienda. Umejua amekuja hapa hivi sasa inapanga bana. Kidogo anichinje. Umejua amenichinja ni ile tu mimi nikichinjwa hivi inajiwe inajishaona peke yake. Amenichinja hapa. Kweli. Alafu siku moja atakuja kukuchinja yule. Mimi. Aniwezi mimi. Kwani wewe ama wewe umekuja na panga? Umejua unaweza kuja na hii bag. Unaweza kuwa like father like son. Ana. Kuna kitu kama hiyo. Oh, wewe ni best, si ndio? Ndio. Alafu leo sasa tukae tu hapa. Usiende shule. Unajua kwa nini? Usiende shule, alafu jioni tutaenda huko nimbie ile panga. Ile panga. Eh, wewe unaonaje hapo? Sasa. Si ndio? Alafu nakubalia suti mbili, si ndio? Ama ama nitakupea na nini nyingine? Lollipop. Yeah. Si ndio? Alafu tunipe ile simu yake pia. Sawa. Na usiniuze. Unajua ile siku ile niuza pale nikakaa hadi nini? Hadi mchana. Bana. Mchana na hizo. Ani sasa nilenge hizo story. Lenga hizo. Ama utafanya hivyo tena? Bana. Ama nikupe hiyo sweet side. Ah, usije nikakupea. Unajua unakuanga mkora. Eh? Alafu utanipe hizo vitu. Alafu ya mimi nitakuja kwenu leo. Mimi nishitwe na hiyo panga yake. Si ndio? Sina kutesa? Ndio. Okay. Sawa, sasa tukae tu hapa. Ajichoni. Acha wapike kitu kingine hapo hivyo. Kule vizuri. Unatoka tu hapo unaenda kuleta ile kitu. Na usiniuze. Usiniuze. Hata uweze niuza. Ndio. Sio nani mimi. Wewe na kutrack. Lakini ila unakuanga mjanja kisiri. Hebu wewe, hebu leta hii bag. Unajua wewe unakuanga mkora. Unaweza kuwa hivi kumbe umetumwa tena na baba yako. Kwa sababu nitishe sasa hii hapa na mapanga na marungu. Imagine ananikuja na karibu serikali mzima. Mimi mtu mmoja tu juu atenda mshinda. Kwani uko class? Mimi ni class 3. Uko class 3? Which class are you? Uko sawa ngoja. Unajua mimi wakati nilikuwa grade 4 nini? Sorry, wakati nilikuwa grade 3 nilikuwa nakuanga namba hii. Namba 1 shule yetu. Mimi nilikuwa tu namba 1. Ai kweli. Na unaenda na radio hadi na radio unaenda na shule. Ama sasa si nipe tu hiyo usiniletee ile panga kwa sababu ile panga itaniletea shida. Nyumbani unaona, ngoja niweke hiki kitu changu ndani hapo. Unajua siku hizi serikali wanaweza kushika wewe ukitembea na panga ovyo ovyo, unaweza dhani unakata watu. Eh, sawa. Yani naona macho yangu ama naona nini? Sasa na ile mimi aki leo naua. Yaani huyu mtoto hajaingia shuleni bado, hakuna huyu jamaa, na huyu jamaa ndio nimetoka hapa kwake, nimemwambia jichunge anzia leo. Leo namuua leo. Aki leo huyu jamaa. Huyu jamaa. Sasa unajua nini? Nilikuwa na mimi naona tu nibaki na hii radio. Nisikize sikize, alafu kukuja jioni. Kukuja jioni, alafu nitakupea ukinyao ukienda kunichukua ile panga, si ndio? Si ndio? Na ile mimi. Eh, na lolipop nitakupea suti mbili na lollipop. Nitakupea suti mbili. Lollipop ndio ama? Sasa utanipatia lollipop. Ah, sasa nitakupa lollipop moja na suti mbili. Si lollipop mbili na suti moja. Oh, lollipop mbili na suti moja. Yaani bado huyu mtoto hajaenda shule, bado mko hapa. Eh? Wewe kijana, ulitoka saa ngapi unaenda shule? Ulitoka nyumbani saa ngapi? Sinakuongelesha. Ulitoka saa ngapi? Amekuja hapa saa hii. Amekuja hapa saa hii. Wewe unaona wakati huu mtoto alitoka shule. Hebu mkuje hivi wewe, kujeni hivi, msonge huku bana. Msonge huku. Ulitoka nyumbani saa ngapi unaenda shule? Na hii ni nini? Hii radio umekuja kumuuzea huyu jamaa? Bana. Na umeitoa nani amekwambia utoke na radio nyumbani? Ulikuwa unaenda shule ama ulikuwa unakuja hapa? Na hapo umekuja kufanya nini na redio? Utaki kusoma? Utakuwa unafanyia watu kazi? Hebu sogea huku kwanza nimalize na wewe. Hata kama nikikuoa leo serikali hawatanishika, nimeua mtoto wangu. We, na hapa kuna vitabu kweli? We, unataka kwenda wapi? Ha? Na nitakuumiza leo. Hapa kuna vitabu? Ndio. Ziko wapi? We kweli unasoma?
wewe tutamalizana. Tutamalizana nyumbani. Toka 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 uende nyumbani. Wewe kijana, si wakati nimepita hapa nimekwambia ujichunge leo. Mimi nichunga tu hapa. Nienda mahali. Na mtoto wangu. Na mtoto wangu. Mtoto wangu. Unamfundisha tabia zako, si ndio? Juzi hapa umeachwa na mwanamke. Umeachwa na mwanamke. Eh? Unanipata? Unanipata? Eh? Na saa hii umeanza kuadibu mtoto wangu. Hebu piga magoti hapa. Piga magoti. Piga magoti bwana. Piga magoti. Piga magoti. Ehe. Oh, hizi ndio unadibu nao watoto. Eh? We. Aha. Hizi vitu za watu watabia ambayo ndio wanavaa mimi. Wewe unaenda wapi? Uko na saa nzuri hapa ya kuuza. Hebu toa, toa. Toa bwana. Ninakuongelesha, toa hapa. Vest nzuri, toa, toa. But unaenda wapi? Piga magoti chini. Piga magoti. Unaenda wapi? Ngoa. Ngoa bwana, nitakumaliza. Nitakumaliza. Sasa nikuvue. Wewe, nilikwambia ngoa hii. Hautaki? Na leo kuna pesa. Lakini unakuanga na pesa ya kuiba tu wanawake wakioga ziwani. Na unaenda unawachukulia wanawake. Hebu leta hapa. Wewe leta mkono bwana. Kama nikate. Asi niache bado niko hapa. Oh, umejifanya mjanja. Nitakung'oa siku moja. Umeanza kuharibu mtoto watoto wangu. Na mke wako pia ulifukuza. Tutakubaliana. Iko wapi yule mtoto? Thank you.